Mwasa aliwasita. James Robe. Baba, ni asanti ni wakati mwingine tu, wakati wa neno lako. Jehova chile, chukua neema yako mfalme wangu, shukishe yangu mtu wa leo. Ni neno mapenzi yako, sio yangu Jehova. Na Mungu wangu na baba yangu, watoto wako akiona wakabadilika, wakifundishwa wakasikia. Mungu wangu na baba yangu, sifa zote zikurudie. Mimi mtoto wako nahitaji tu baraka peke yake. Na ni katika jina la baba na baba kwa mimi. Amen. Mwaka mahala wi 26:1-6. Nenda soma kwenye. Mtakana bana kama ni alama tare kiene ya moyo. Kama mwana ademo ni alama kwa shuhie. Kana yetu ni bana kile kwa moyo. Kana mwingine pinga bana leo mwendele kufuruwa. Lekuru leo ni alama atende ngo. Mwesi na kirelemu. Nyoko wani ya nimejiwa kwa kaiwa hali. Ato msikai tengeneza kila kaina sanamu. Yeyote mwitengeneza mwene mwinawe pake pere ile sanamu. Ukiangalia kwa makasa mingi kuna ile sanamu wameka pake. Kuna mwari ya pata mtu naenda na inama. Unapata kuna mungu kuna kitu metengeneza kama Yesu ama kama Maria. Ile kitu ni mawe ama mawe. Unaenda mahala pale unainama na una siku Jehova amekataa amesema msitekeleze kila aina ya maumbile ya kulinganishwa na yeye, kila aina ya maumbile ya kulinganishwa na Mungu. Na ndio kile kwa makaza mengi sana anapata hiyo kitu imesongwa. Jehova amekataa kila aina ya msongo ya kulinganishwa na yeye. Namba 2, menyekele lai na matosia kwa namo teaga na adama kwa hala hamwe nyele mikemoha mweshimu siku ya ibada kama ya leo, na mweshimu maa pale pametele uteme pamete uliwa mimi ni Jehova. Atu mweshimu siku ya leo diyo siku ya ibada, na mweshimu maa pale pameteuliwa mimi ndio Jehova. Mtoto wa Mungu, heshimu hii ni baba Mungu atakayekosa kuheshimu. Sababu nyumba hii ni hema takatifu maana mtana kwa ajili ya injili ya Bwana. Na ndio siwezi kufanya vituko ama sarakati kwa madhabahu sababu najua neno. Tuheshimu mahali Mungu anaabudiwa. Tuheshimu mahali tumeteuliwa, tumeteua pa kuabudu Mungu wetu. Asifiwe Bwana. Ni vizuri mtoto wa Mungu elewe. Hata ni vizuri kuheshimu siku ya ibada na kuheshimu mahali pale pameteuliwa pa kumwabudu Mungu wetu. Mtoto wa Mungu kuingia hii nyumba na Yesu na Mungu. Usinione bali uone Mungu. Hata usiniheshimu, heshimu ule Mungu na abudu. Kuna wale watu hata wakati mtumisha naongea wanakuanga na soko ya kupiga makelele kwa kanisa. Kuna wale watu hawana heshima na nyumba ya Bwana. Wanafanya kila aina ya vituko. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya kuheshimika. Namba 3. Mugrome ya irasi ya wago kwa wako vio. Na umenyekele wadani makwa. Na mwekaye watawalea matanyele. Ati kama mutaheshimu sheria na amri na agano za Bwana. Kama utaheshimu sheria na amri na agano za Bwana, kutakuwa na namna gani? Namba 4. Neka amulage ya bura imeanisia jinsi ya kinya. Na yote neka asharaga mashiaro maayo. Na yosia nisi okele kage ona wamete yangu udaani ishaye mashayo mayo. Ate kama mutaheshimu sheria na amri ya Bwana, nitakuwa na nyusia mfua wakati wa mfua, na mimea yenu itakuwa na matunda, na mazao ya shamba senu itaongezeka. Lakini hizo watoto wa Mungu wakati tunakuwa tunajiangaza, watu wanakuwa wamekataa.
Ayo, ini nama aku ina jasa januari, ikan jasa februari, waktu masih di Jawa, asli ya kuat. Lagi last year 2023, waktu aku masih di Jawa, akan buka bingung aku pada mufuga. So mati di sini sekian kisah sanjis, nah sanjis atau antara tuh mereka tanjisi, di bila mereka tuh mereka, antara kapan starti, aku nasi jasa buang. Jangan atakukua bingu na kutajana mfua. Na ndio napata nchi zingine kama Saudi Arabia. Mfua na zaka once. Ipi hapa Kenya. Upande kama Nyambali. Upande wa Lemuru. Upande wa Kimene. Huko kuna kuwaka evergreen hata Januari. Na watu wengi sana upande huo wanaheshimu Mungu wao. Ikiwa mbado wakabari tisi okay sana, haleluya mbando za sinuwe yes ikiwa mbado wa kitui na huko jari kabisa kama sahi kwa hivyo Jehova amesema kama mtamheshimu kama mtukubali mheshimu ule Mungu kama mtaheshimu amri na sheria za Bwana mimi nikiwa Jehova nitakuwa na nyusia mfua. Nitakuwa na mpea mfua wakati wa mfua kifika. Na pia dunia ipate masao. Kama la udini mahindi nepewa masao. Nekele ukabali kuna nego mingi sana. Asikuwe kwa. Kweli kuna nengi shambali. Ujijue kama unahasi Jehova. Kwa hivyo nukuja kujua hata Jehova kutujua masao na mafumo. Inakuwa kwa sisi tumeasi Jehova. Jehova kuhuka ufua, inakuwa kwa tumosea Jehova. Lakini sana kiswa na mwana, tuwabia tumekata mingi mingi sana. Jehova kuna ufua. Asikuwe wana. Na mwana wakati mpana ya kiakasa, unasikia kumisha wanashikana, wameenda na stadium, kuhuka ufua. Ikinyesha, wanamaliziaka na Mungu hapo hapo. Hakuna kuhuku kusama ni asanti. Asiwe wana. Watu wakini tunapaka na hiyo. Hata wakati korona ilikuwa watu waliomba sana. Wakati niisha, hakuna shukra. Ni kawaida. Na kumbuka ya 2023, watu waliomba sana mfua. Mwesu wa mine, mwesu wa tano, kukua kumekawo sana. Lakini wakati niisha, hakuni maala pale pale kusama ya sanisi. Mahali ya kumuni kusama ya sanisi kwa kabuli peke yake. Lakini mahali kulikuwa ni hospitali, mtu akipona. Tunaenda kusema ni asanti. Mahali kumamba Mungu akafanya miujiza. Tunaenda kusema ni asanti. Mimi wakati mvua inanyesha nishukuru Mungu. Nikamwambia baba ni asanti kwa maana unasikianga. Kumbe hii mvua inafungwa kwa sababu wakati tumeanza Jehova. Mvua inafungwa na Jehova wakati tumemwasa. Kwa hivyo ni vizuri mtoto wa Mungu aelewe kitu moja. Hata wakati naasi Jehova, ndiye anafunga mbingu kufua isinyeshe. Mpate njaa. Unajua hii nchi yetu ya Kenya, kuna mahali naweza tembea uangalie ushinde hii dunia kama ni moja. For example, ukienda upande wa huo mwingi na huko Mitwila. Kutoka hapo Mungu akuchalie uingie hapa Uplands. Utasema hii dunia ni moja ama sio moja. Ama wakati wa kama kuingine aliyokuwa kama amekasirika na kuingine kama amefurahia. Asikuwe wao. Sababu naye Mungu amesema mkimtii na mkuheshimu. Yeye mwenyewe atakunishia dunia mfua na nchi yake kwa masaa. Namba 5. Na sabilo sikani. Nimoyesu wakakimu wa inaikia kiali. Ikae kinya oyede ya amagenda mana vifu na magenda ma la vifu maki ya oyede ya amahada. Ate kama mtatiri Jehova chakula seni zenye mefuna itakuwa nafikisha ile mafuna ikine ile mwaka ikine.
lakini waleo safari mahali umetoka. Sawa mlikuwa mmeteka gala, mlikuwa mnafuna sana. Ile saba siku ya leo kupata gunia moja ya mahindi ni gumu sana. Tukiongea ukweli, hata gala mingi siku ya leo zimefanya nyumba ya kuku na zingine zikafanya maskani cube. Haleluya. Sababu mliangalia mkaona sasa masaa ya saba imekosekana. Ile kitu imebaki ni masaa ya mbili. Bado zisiwe. Hapo awali kwa masetu zilikuwa na masaa sana. Hapo awali kwa masetu mashamba yetu ilikuwa na maili mingi sana. Kama mimi wapi nimetoka nilikuwa naangalia tu nikasema eh, hii shamba ni watu walikuwa wanakuja tunatuma watu kwa kijiji wakuja kule chakula. The same land. Unapata hata mtu mmoja hawezi kuzidisha ile shamba. Kwani kuleta namna gani? That means we have to ask Jehovah. Asiye baba. Baada sasa ndiye. Jehovah anasema kama mtamtii masaa ya saba yenu itafikisha wakati mmoja mwaka ingine. Kwa hiyo hakuna wakati utakuwa na njaa. Siku ya leo safari yetu mpaka wa watano wa mahindi ni miujiza. Hata ya kitu watu wamepanda mingi sana mlenda grass. Asifiwe Bwana. Amen. Sasa amekuna ng'ombe. Chakula ni mkana. Na hapo awali hapo anajua ugaandika kusema nini. Hapo awali hapo anajua madisi ya kuingia sokoni kusema nini. Madisi ilikuwa na saa mpaka inaiva kwa saba. Siku ya leo upata madisi imeivia kwa saba, imeivisa. Asifiwe Bwana. Yes. Nakumbuka vizuri sana kwetu. Nilikuwa natoka shule saa 10 naenda kwa shamba napata mandizi meiva mpaka nalaliana huko kwa shamba. Waleo hiyo saba kwenda kupata ndizi moja hivi imekomaa ni miujiza. Asifiwe Bwana. Kumbe sisi ndio tumezoea Jehova. Na tumezoea Jehova na njia gani? Wale wasafi wa kitabu walikuwa wanapeleka mpaka fast food kanisani. Hii ni mwaka wa saba kuhubiri. Sijai pata mtu amekuja na mafuna hapa kanisani. Atasema hapa ni kuna jogoro ama hapa ni kuna gusi. Wale wasasi wa kitapo walikuwa wanapeleka mafuna the first fruit kwa kanisa. Unapata mtu ameleta kadama kamemaliza miezi saba. Unapata mtu ameleta kagusi kamemaliza miezi saba. Unapata mtu amepeleka kuku ile jogoro kubwa anapeleka mjugati. Lakini wewe ameambia sasa mimi mwenyewe nikuletee nimekula kweli. Asifiwe Bwana. Ile mafuna ya kwanza hiyo ndio imekula laana ya nchi yetu na kukosa kutii Jehova. Naye Jehova anafuta mbingu. Ile shamba yenu hawezi lisa watoto wawili. Sasa ninyi wenyewe mnatupia chakula ya duka. Namba 6. Na kwa kuwa wanu nenda kama uye na maayo. Na mukomanya mutale mmodo uko muwoha pia ninge tumenya mukilia jo ni utafuruwa na bala shia ya uso kuwaneka kuru uwoze furu ushiwa. Atuna wakati tutatii Jehova atakubali nchi yetu kwe na amani. Watoto wa Mungu, kama kuna nchi na kwanga na amani in Afrika ni nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya. Kuna besti yangu tulikuwa tunaongea na yeye Mrwanda. Na akaniambia wacha nikwambie watu wa Kenya wafukuke macho na waheshimu ile president amekalia kiti. Kwa sababu kwetu ni kubaya sana. Nchi ya Kenya kila mtu anakona huru na kona amani, aidha kwa riziki yake. Jehovah anasema na kumheshimu. Nchi yetu itakuwa na amani. Na ondoa wale wanyama wabaya waondoke nchi yetu. Just to the university ya pendo napa hapa Murang'a. Paka nikashinda hii kwa hii Murang'a hiyo mwaka na chuo. Wala wanya mwaka wanya mwaka hakuna chui, hakuna pendo na hakuna nini. Wena tadaka tu hivyo pia kuhofia. Lakini siku hizi hatinapata sasa watu wanakuwa na fisi. Asikia mwaka. Kwa hivyo kiangali haa watu wabadiwa measi Jehova. Jehova mwaka tatoa wala wanya mwaka hiyo kweli. Na wala nakubali watu watakubali na kinafisi. Huyo mbua kutu ya wame sana kwa wala watu wa sikuwe na wanyama. Unasikia kikina na wana kofu.
wengine wamekula wamekula na fisi. Kwa hiyo kiangalia ni watu na kwamba ameasi Jehova. Kwa maana amesema wale wanyama waofu atawaondolea. Na nchi yetu itakaa na amani kila wakati mkimheshimu Jehova. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe tutii sheria na amri za Bwana. Na tuheshimu Jehova, nchi yetu ikae na amani. Asifiwe Bwana. Amen. Tuheshimu Jehova, nchi yetu ikae na nini? Amani. Na amani. Barikiwe sana. Mungu awabariki na atendee